Vai suku ni kidu sachi ya soko. Hawezi iko. Langa na wizi na business. Hivyo watu wanashangaa huyu anatembea aje na simu na ipi kai anatembeanga nikiongopa. Nilezi sana kuruti bila simu. Nataka maona saiti. Ndio hiyo. Lazima ninunue vitu za soko huko. Siwezi toka bila sija shop. Subscribe. Acha nikiwa. Wapeji tepo shini shoko.